inakabiliana na idadi kubwa ya kesi za ufisadi ambazo inachunguza kwa sasa, na kuna kesi 1,200. Afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak amefichua kuwa uchunguzi wa kina unaendelea na utafanikisha kukamatwa kwa maafisa wa umma waliohudumu awali na wanaohudumu kwa sasa katika serikali za kitaifa na zile za kaunti. Anavyoarifu Mwege William, tume hiyo inaomba fedha zaidi kuwakabili wafisadi. Crime does not expire. Semi zake afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi Twalib Mbarak ni ishara ya ufisadi uliokithiri nchini na kutekelezwa na maafisa wanaohudumu katika afisi za umma. Wakati huo huo, Mbarak akikiri kuwa tume ya kupambana na ufisadi nchini imezidiwa na kesi za ufisadi wanazochunguza. We are overwhelmed with the number of cases that we investigate. And this is a message that the current governors, ni endeleeni kuiba, but pole pole will get hold of you. Many of these people still with their family members, sadly. The children, the husband, wife, the PA. Their PA, those are the people that they use for storing their stolen loot or as proxies. EACC ikisema kuwa uchunguzi mwingi unahusisha maafisa wa umma waliohudumu awali na wale wanaoshikilia nyadhifa mbalimbali. Kwa sasa idadi ya kesi hizo ikiwa ni 1,200. These are corruption cases. When you charge that one person, he takes 3-7 lawyers. So you must have facts on your fingertips. And corruption cases, a small problem makes a corruption case to do what? To collapse. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi ikipigia upato marekebisho ya katiba, haswa ibara ya 99 ya katiba inayoeleza na kuweka vikwazo kugombea nyadhifa za kisiasa. Oh, this EACC that you want it to be a kiboko for the entire 40 million people with 700 people, where are we going to be following who and stop at which person? Some things are processes, and generally, apart from corruption, impunity is what is killing this country. Tayari EACC imewasilisha faili 100 za kesi za watu mashuhuri kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, ambapo tume hiyo imekamilisha uchunguzi kwa lengo la kuwafungulia mashtaka washukiwa au kurejesha mali iliyopatikana kwa njia ya ufisadi. Mwege William, TV 47.